Zamani watu wa Mlima Kenya mtamuua William Samoei Ruto na stress, kwa sababu ni juzi tu alikuwa huko Mlima Kenya siku tano, mkaweza kumreject. Sasa amejaribu kurudi tena huko, mmeweza kumreject tena, lakini pia akiwa huko bado anasikia kwamba Raila Amolo Odinga yuko huko Eldoret, gome yake ya kisiasa, na anasikia Raila Amolo Odinga amepokelewa kifalme huko Eldoret kwake. Lakini pia yeye yuko Mlima Kenya na watu wanamreject huko. Si mtamuua William Samoei Ruto jamani? Lakini tunaweza tukamwadvise William Samoei Ruto jambo moja tu. Ukitaka ground ikukubali tena jinsi ambavyo ilikuwa inakukubali wakati wa campaign, fanya kitu rahisi sana. Shusha bei ya vitu, alafu utaona watu wote watakupenda tena. Lakini kama utazidi kuwafinyilia Wakenya, alafu kuzidi kuambia fake promises ati tutafanya, tutatenda, tumesema na vitu kama hizo, bado watu watazidi kukureject jinsi ambavyo wamekureject leo huko Kiambu, jinsi ambavyo last week ulikuwa rejected huko Mlima Kenya, na jinsi ambavyo, na si huko tu, mahali popote ambapo utaenda kutokea sasa watu watakuwa wanakureject, kwa sababu tayari wameona kwamba wewe uwezi ukawasaidia wa Kenya. Raila Amolo Odinga sasa hivi anazungumza Eldoret, na nataka ni kuoneshe mtazamaji ujue kwamba kuna tofauti ya baba Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Alafu niambia hawa wawili ni nani president. Hata tukifanya tu mahesabu rahisi tu, ukiingia katika mtandao wa kijamii wa Facebook sasa hivi wote wawili wako live. Raila Odinga yuko live na William Ruto yuko live. Hata sitaki kuongea, angalia tu William Samoei Ruto watu ambao wanamtazama, na uangalie Raila Odinga watu ambao wanamtazama. Alafu niambie rais wa Kenya ni nani. Angalia tu live watu ambao wako live upande wa Raila Amolo Odinga na watu ambao wako live kwa William Samoei Ruto. Alafu wewe mwenyewe uniambie rais wa Jamhuri ya Kenya ni nani? Ni William Ruto ama ni Raila Odinga? Karibu tuweze kuangalia kwa undani, lakini kabla hatujaendelea na kuomba mtazamaji uchukue sekondi yako moja ama mbili ujiunge na familia Jitande Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kuweza kubonyeza alama ya kengele ambayo utaiona baada ya kusubscribe. Utaona kengele ya notification, finya hiyo uweke notification on ili tukiachia video wewe wa kwanza kuweza kuipokea. Lakini pia uchukue sekondi yako moja uweze kulike hii video, kwa sababu ukilike hii video watu wengi wataweza kujulishwa kwamba ama wataweza, itakuwa recommended kwa watu wengi waone jinsi ambavyo William Samoei Ruto anakuwa rejected Mlima Kenya. Mtazamaji, nimekuwa nikikuambia kwamba William Samoei Ruto sasa hivi anazidi kupoteza popularity yake kama rais. Sasa hivi William Samoei Ruto ni kama tu mtu wa kawaida. Unajua rais akija mahali unafaa kuwa, rais anakuja mahali watu wana furaha, watu wanamngojea rais, wanataka kumsalimia, watu wanataka kumuona rais. Lakini imegeuka sasa, watu wakimsikia William Ruto anaenda mahali fulani, ndio lazima watu wanjitokeze, kama vile unaona tu wamejitokeza watu wa Mlima Kenya, lakini wanajitokeza tu kumwangalia huyu mtu ambaye ana uongo hivi. Twende tu tukasikilize uongo wake, kwa sababu tunajua tu atazungumza uongo na tunajua tu hakuna kitu atafanya. Na ukitaka kujua ni ukweli, nataka nikuchezee hii video akiwa huko Mlima Kenya jinsi ambavyo watu wamemreject, alafu hata usikilize kama watu wako na interest na maneno ambayo William Ruto anayazungumza. Kwa sababu nimekuwa nikukwambia kwamba William Samoei Ruto sasa hivi ana test kabisa kwa Wakenya, unaona kama anagudanganya. Alafu baadaye tuangalie upande wa uko Eldoret jinsi ambavyo watu wanampokea baba Raila Amolo Odinga, people's president. Nimekuonesha tu hapo screenshot watu wakiwa live, alafu hebu niambie hapo chini katika sehemu ya comment section nani ambaye anakaa kama ni rais anazungumza. Tuangalie kwanza jinsi ambavyo amewadanganya leo, kwa sababu hiyo ni kawaida yake. Mtazamaji, sasa huyo ni Zakayo William Samoei Ruto
umemsikiliza tu jinsi ambavyo anazidi kuwadanganya mlima Kenya. Yani amekuwa ufujuzi tu akawadanganya, lakini sasa hivi pia hajasahau, bado anazidi kuwadanganya. Bado anazidi kuwadanganya. Na bado wanamreject, lakini bado anazidi kuwadanganya. Kwa sababu hiyo ndio roho yake William Samoei Ruto. Mlima Kenya wakiamua kumwangusha William Samoei Ruto, watamwangusha mara moja. Na ndio maana unaona kabla ya 2027 ataenda huko mara karibu 500. Kabla ya 2027 William Ruto ataenda huko karibu mara 5. Huko Mlima Kenya sasa. Mtazamaji, Raila Amolo Odinga wakati tunazungumza sasa hivi anaendelea kuzungumza huko Eldoret. Na nikikuambia tu watu ambao wameweza kumkaribisha baba Raila Amolo Odinga, huyo ndio people's president. Huyo ndio rais wa Wakenya mtazamaji. Wachana na William Samoei Ruto, mtu wa mambo ya uongo. Hata akizungumza sasa hivi hakuna mtu anashika mambo yake, kwa sababu ni obvious tu anazungumza tu mambo ambayo hayajulika, mambo ambayo haizi akayatenda. Yaani jinsi ambavyo mtu anaweza kuzungumza halafu watu wakapay attention kwa sababu ni rais anazungumza, wasikia kama vile amesema, hawawezi kwa sababu wanajua tu ni uongo. Nitapea vijana 1050 kazi, tunataka tukutafutie sijui wazee kazi, tunataka tukutafutie hawa kazi, tumepanga. Hiyo ndio siasa yake William Ruto. Tunataka na tumepanga. Na watu sasa hivi wanataka chakula, tunataka na tumepanga, sijui next week tutashusha mbolea. Ndio hiyo alileta kutoka mwaka jana, akasema kwamba hiyo ndio ita change bei ya unga. Sasa hivi mwaka umeisha, hakuna chochote tunaona. Kama ni mahindi singekuwa imetoka basi, kama ni mahindi ambayo ingekuwa ya kusaidiwa kwa na mbolea, singekuwa imetoka sasa hivi, tungekuwa tumeona unga imeshuka. Lakini waje tuangalie Raila Amolo Odinga amesema nini, alafu video next nitakuwekea jinsi ambavyo baba Raila Amolo Odinga alipokelewa Eldoret na jinsi ambavyo ameweza kuzungumza siku hii ya leo, ikiwa ni siku ya pili ya devolution, lakini ni kama leo ndio inaanza, kwa sababu jana Zakayo ndio alikuwa na hakuna watu walikuwa wana hiyo shughuli. Leo ni baba Raila Amolo Odinga president, na ndiye sasa hivi watu wanaona kama devolution ni leo. Kesho ni bwana Kashagwa, utaona jinsi ambavyo atakuwa rejected na watu watashughulika kwenda kumtazama Kashagwa. Kashagwa unamtazama kama nani sasa? Tuendelee kusubscribe, tutakuwa tunakurudi hapa baadaye.